Na kutoka kwa Dan Bundi tuelekee katika rubaa za kimataifa ambapo Rais William Ruto amewasili mjini San Fransisco Marekani kuhudhuria kikao cha uwekezaji pamoja na kukutana na wakuu wa kampuni za teknolojia. Rais Ruto atakutana na wakuu wa kampuni kama vile Apple, Intel, Microsoft, Google miongoni mwa kampuni nyinginezo kwa nia ya kuwashawishi wawekeze humu nchini. Aidha, ziara ya Ruto inanuia kuimarisha uwekezaji na ushirikiano wa kibiashara na Marekani. Na mtazamaji, umewadia ule wakati wa kupunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali kwani mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, ikiwa ni pamoja na shajara na kitengo cha usanii.